Tukisonga mbele ni kwamba washukiwa wanne wanaodaiwa kutumia mtandao ama mitandao ya kijamii kuchochea ukabila na uhasama wa kidini katika kaunti ya Lamu walifika mbele ya afisi za upelelezi katika kaunti ya Mombasa. Wanne hao Omar Sharif Muhammad Mbwana, Faisal Muhammad na Abubakar Ahmed waliandamana na baadhi ya wakazi na jamaa zao kuelekea ama kuelezea wanachokifahamu kuhusiana na tuhuma hizo. Baada ya kujiwasilisha na waliwakilishwa pia vile vile kabisa wakili wao Yusuf Abubakar, alieleza waandishi wa habari kuwa wanne hao wameondolewa agizo la kuandikisha taarifa kuhusu tuhuma za uchochezi. Hatuna shida na kukaa na watu, shida sisi ni kuwa mjue namna kwa mimi mmekuja kukaa na sisi, mkae na heshima na adabu. Sasa asubuhi wamesema wameahirisha, wanaandika barua, wana cancel, wamesema wame cancel, hakuna tena wazee kuja kuhojiwa na polisi. Kwa hivyo sisi tunaona kwamba huu ni usumbufu ambao wamefanyiwa wazee wasiokuwa na sababu yoyote. Then at the end of the day, kuita watu, kujaribu kutisha, kunini is not the solution. There's an underlying problem that needs to be addressed. Kuna jambo lile ambalo kwamba liko chini kwa chini lenye kuchemka. Na watu kuishi pamoja na jamii kuishi pamoja si jambo ambalo kwamba ni geni, ni jambo ambalo kwamba lipo, lakini sio ya kwa watu kutoa maneno na kuanza kashif jamii nyingine. Na afisa wa polisi aliyepa